Ujambo na karibu natazama Hoja Kuu ndani ya runinga ya Three Stones TV. Mada ya leo tunazungumzia kuhusu ugatuzi. Kuna wale ambao wanaunga ugatuzi na kuna wale ambao wanapinga ugatuzi. Na kujadili swala hili siko peke yangu ndani ya runinga ya Three Stones TV. Niko pamoja na Kamau ambaye ni MCA wa ward ya Karura. Tukiwa naye Captain Wandei. Karibuni sana. Asante sana. Asante sana. Pengine nianze na wewe bwana mheshimiwa. Unahisi wazo lako kuhusu ugatuzi ni lipi? Ya kwanza ningependa kuguzia kwamba tulipo pitisha katiba mpya mwaka wa 2010 Wakenya waliamua ya kwamba katika historia yetu tumekuwa na mfumo ambao kila kitu iko Nairobi. Ya kwamba sasa watu wa Kiambu, Murang'a, Kisumu, Mombasa kasema ya kwamba tungependelea kuwa na mfumo ambao serikali iko katika miji yetu. Ni kwamba kulikuwa na manispa mbeleni, lakini ukilinganisha na power ambazo manispa zilikuwa nazo na ambazo devolution ileta, kuna tofauti kubwa. Ile ambayo tungeomba kwa Wakenya, hasa sisi ambao tumechaguliwa, ni kwamba lazima tupatie huu mfumo wakati ili huu mfumo uweze kuwa na mizizi vizuri, ili pia yale ambayo wananchi wanahitaji serikali za mitaa kufanya, serikali ziweze kufanya. Ni ya kwamba pia huu ndio wakati wa kwanza tuna serikali za mitaa. Kwa hivyo kwa wale ambao wanapiga serikali za mitaa, ni vizuri wajue ya kwamba lazima muda uwepo ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vilivyo. Kweli kabisa bwana Captain. Kwa miaka kama miwili na nusu ambayo serikali imeweza kuwa uongozini na ilikuja na mfumo ambao ni wa ugatuzi, je, unahisi kwamba kuna kiwango fulani ambao serikali hii ugatuzi umeweza kufanya kazi jinsi ambavyo kwa hii miaka miwili na nusu ambayo imepita? Asante sana bwana Makori. Tuseme bwana Thu ameguzia mambo ya ugatuzi kwanza miaka miwili iliyopita. Lakini nataka nimpeleke kwa historia. Katika katiba ya uhuru ya Kenya tulikuwa na sehemu za na serikali za majimbo. Zilikuwa serikali saba na serikali kuu Nairobi. Huo mfumo wa utawala haukukaa miaka mingi. Ulikaa miaka miwili mitatu, serikali za majimbo zikashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya kukosa hela ama fedha za kuendeleza majukumu ama kupeana huduma kwa wananchi. Sasa mfumo huo ulipovujwa, tukaingia katika mfumo wa serikali moja kuu kikatiba, ambapo nguvu zote za serikali zilikuwa Nairobi. Lakini wananchi, ujue ya kwamba sehemu wakati huo bado kulikuwa na ile hisia ya kwamba serikali ikiwa Nairobi haipeani huduma kikamilifu kwa wananchi walio mashinani. Sasa ikakuja wakati wa utawala wa mstaafu Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Alileta mfumo wa serikali alileta mfumo wa utawala, si wa serikali, wa utawala tuliokuwa tunasema tuko na kamati za maendeleo katika wilaya. Kwa kimombo tunasema district development committees. Kweli kabisa. Sasa huo mfumo ukakuja watu wakaonelea uko na manufaa yake, maana ilikuwa ni watu wa wilaya ama watu wa sehemu fulani wakaamua ni mambo gani yanayowahusu zaidi. Maana mambo yanayohusu watu wa Isiolo sio mambo yanayohusu mambo ya watu wa Kajiado ama Wanaro. Sehemu za Kisii ama sehemu za watu wanaolima majani chai, Kericho, Kisii, Meru, sehemu za Nyeri na sehemu za Kati zilikuwa na mambo tofauti na sehemu zingine, tuseme kama sehemu kame na kaufu kama mkoa wa kaskazini mashariki. Sasa ikakuja kwamba huo mfumo ukaendelea na watu wakaona manufaa kidogo. Na ndio sasa wakati tulipoingia katika kubadilisha katiba, watu wakapendelea ule ugatuzi, maana ilikuwa huduma iwakaribie. Sasa swali ambalo umeuliza ni kwamba huu mfumo umekuwa manufaa. Umekuwa manufaa kwa sababu ni kweli kwamba sasa watu ni kwamba wanasonga, serikali inasonga karibu na watu. Serikali imesonga karibu na watu. Wacha nikuambie kitu kimoja. Mimi niliposoma katiba kielelezo, jambo moja lilifanya mimi nipigie hiyo katiba kura ni huo mfumo wa ugatuzi. Kwa maana na jinsi hii,
tangu zamani utawala katika nchi hii na serikali umekuwa kwa mikono ya watu wanaochaguliwa na kuja Nairobi, na wakichaguliwa tuseme wabunge walikuwa wanahamia Nairobi na hawarudi kule mashinani. Na vile bwana Kamau amesema, serikali hizo ama huo mfumo wa utawala hukuwa unapea wananchi nguvu. Lakini kwa saa hii kuna tetezi unazosisikia katika sehemu zote za ugatuzi, sehemu 47. Umesikia mambo ya zile vitu zimenuliwa sehemu za Bugoma, kwamba zimenuliwa Beigali. Umesikia waakilishi waheshimiwa wodi wanaenda sehemu za wanaambiwa wanaenda burudani, matembezi ya burudani ya kusoma. Lakini sasa hiyo ni kukuambia kitu kimoja, manufaa moja inayokuja ambayo watu hawajaielewa ni kwamba wananchi wameanza kuelewa maana na jinsi serikali inavyopaswa kutekeleza majukumu yake. Na sasa hiyo isipokuwa watu wananiona kama ni tetezi, huo ni hiyo ni faida kwamba sasa wananchi wameanza kuhusika katika mambo ya utawala na mambo ya kupeana huduma kwa serikali za ugatuzi. Wameanza kuona sasa kuona na kuuliza maswali na kuelimika. Sasa serikali hizi zimekuwa kwa viti kwa muda wa miaka miwili. Sasa ni ngumu sana, ukiangalia katika mipango ya ratiba ya maendeleo ya serikali hupangwa na miaka mitano hadi kumi. Wale wawakilishi waliochaguliwa sasa na magavana na manaibu wao na maspika pia wanaweka msingi. Wanatunga sheria zile zitakapotumika katika sehemu za ugatuzi. Na sasa hiyo mambo lazima kukue na marubano. Unajua katiba hii imesema lazima uhusishe wananchi katika mambo yote ya maamuzi. Hata katika bunge la wawakilishi. Katiba inasema kipengele 195 kwamba lazima wananchi wahusishwe katika sheria. Sasa wananchi sasa ndio wanaanza kuelewa. Na hivi kwamba ni mzuri tuwapee muda wa miaka, tuseme tuwapee muda wa mwaka mwingine mmoja, ndio mwaka wa mwisho tuanze sasa kuangazia utendakazi wao. Kwa hivyo unavyosema captain ni kwamba tuwaongeze mwaka, tuzidi tuwapime kwanza kwa mwaka mmoja, pengine hivi hiyo itakuwa kama miaka mitatu, na ni kwamba tutakuwa tunasongea karibu na ile election zingine itakuwa imefika. Asante. Sasa tuwape mwaka mwingine mmoja ndipoza tuanze kuwapima. Kabisa. Umezungumzia swala la kufuja pesa katika kaunti. Je, serikali inafanya nini kuhusiana na masuala ya kufuja hizi pesa bwana mheshimiwa? Ya kwanza ningeshukuru yale ambayo bwana Wandere ameongea, kwa sababu ameguzia mambo ambayo yanafanyika katika kaunti zetu. Na pia huo mtu ameuchukua ya kwamba lazima wananchi na viongozi pia wachukue muda ili tuweze kuona vile ugatuzi unaendelea. Meguzia kuhusu masuala ya pesa. Ni kwamba serikali kuu inapofanya budget, kuna zile pesa ambazo zinatengwa, zinaenda katika kaunti zote Kenya. Na pia katika kaunti zetu, kwa mfano kama Nairobi, kuna zile pesa ambazo serikali kuu huwa inapatia kaunti ya Nairobi, na pia kuna zile kama kaunti huwa tunachukua kupitia kwa reseni, kupitia kwa fidia za soko na yale mengine. Na hatuwezi fanya kazi ya umma bila pesa. Kweli kabisa. Pesa lazima ziwe, alafu mipango kabambe iwekwe ili kazi iweze kufanyika. Na Auditor General amekuwa akitoa ripoti ya kwamba serikali za mitaa ama za kaunti kuna ufujaji wa pesa. Na pia anasema ya kwamba county assembly, kwa sababu bwana Wandere, lazima to appreciate ya kwamba katika serikali za mitaa kuna sehemu ambayo governor yeye ndiye mkubwa, county executive, na kuna upande mwingine wa county assembly. Ya kwamba mimi kama msimamizi wa Karura naangalia ambavyo governor ama serikali ya Nairobi na wenzangu wale wengine vile ambavyo pesa zinatumika. Na niposa pia njia ingine ambayo imesemekana ya kwamba hawa wakilishi wa wodi wanatumia pesa za wananchi kuenda katika workshop, kuenda katika seminar, kutembea katika inchi na inchi za ngambo.
Niseme ya kwamba kwa fupi wanafuja pesa za serikali, pesa za wananchi, pesa za wale wananchi wa kule chini. Niseme ya kwamba hawa wawakilishi wa wote tumewapatia jukumu ya kuangalia ambavyo pesa zinatumiwa katika serikali za mitaa. Lazima pia wafunzwe na wawe na capacity ya kujua vile wanafaa kuendeleza kazi zao katika bunge. Uwezi patia mtu jembe na umwezeshi kulima kwa shamba. Kwa hivyo lazima pia wawezeshwe. Kwa kweli kuna zile kaunti ambazo zimekuwa zikifuja pesa, na hiyo ni masuala ambayo Auditor General na ofisi ambazo ziko kikatiba zitafuatilia hayo hayo maneno. Bwana mheshimiwa, unaposema kwamba watu waweze kufunzwa kwanza, ni kumaanisha kwamba serikali ilipochukua watu na kuwapatia ama walikuwaweka pale katika zile ofisi, hawakuwa wamefunzwa jinsi ya kutumia hizo pesa? Ama bwana unamaanisha nini? Amekuwa katika civil service kwa miaka mingi, na ni ya kwamba lazima hata akiwa umechaguliwa kama kiongozi, atupatie mfano mzuri kama rais wetu Uhuru ama gavana wa Nairobi. Unajua, kwa mfano katika kaunti ya Nairobi, wale wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi wamekuwako kwa miaka mingi, na yule governor ambaye ameingia amekuta system ambavyo kazi inafanyika. Lazima kwanza akae kando kidogo ama ndani zaidi, ajue vile kazi inafanyika. Hiyo ndio namaanisha. Asante sana. Bwana Captain, swala la ufujaji wa pesa, unahisi kwamba serikali kuna kitu ambayo inaweza kufanya, ama waweke kipengee, pengine waweke uende bungeni waweke mswada kuhakikisha kwamba hizi pesa zinalindwa? Kwa sababu huwezi kuniambia wheelbarrow inanunuliwa shilingi hizo 100,000 na nini? Hizo ni pesa nyingi sana ambazo ni za wananchi wa kawaida ambazo zinapotea. Unahisi kwamba unaweza kuweka ile tuseme bill kwenye mswada bungeni kuhakikisha kwamba pesa zinachungwa ama zinachungwa vilivyo? Sasa Bwana Makori, unajua hapa tuko na mtu aliyechaguliwa kama kiongozi na anawakilisha watu wa Karura Muthaiga, na katika bunge la kaunti ya Nairobi, serikali ya ugatuzi ya Nairobi. Sasa ujue katika serikali ya kitaifa kuna ile jukumu la kuangalia maswala ya matumizi ya pesa za umma kwa serikali kuu, inaangaliwa na bunge la kitaifa. Bunge la seneti liko na jukumu la kuangalia vile pesa zinatumika katika sehemu za ugatuzi. Sasa shida iko hapa. Ukiangalia katika katiba imepea bunge la kitaifa, yani National Assembly, nguvu ya kutunga sheria ambayo itatumika kwa kupea wawakilishi wa wodi nguvu na mamlaka ya kuangalia vile serikali za ugatuzi zinafanya kazi. Hiyo sheria ilitungwa. Lakini ujue sheria yote inayohusu mambo ya ugatuzi pia lazima ipitie katika bunge la seneti. Mimi nataka kusema hapa kuna shida kidogo. Wajua serikali ya bunge la seneti dilo liko na jukumu la kuangazia vile kazi inavyotendwa na magavana na pia katika bunge za sehemu za ugatuzi. Mimi ninavyoangalia umegusia mambo ya kuhusu mhasibu mkuu wa serikali. Kweli kabisa. Ambaye anasema kuna uvujaji wa pesa. Katika kuangazia yale maneno, lile bunge linalopaswa kuhusika sana ni bunge la seneti. Na kama bunge la seneti, mimi lazima niseme wasiwasi, kuna kuzebea pale. Kwa nini? Ukipata ya kwamba katika bunge yote ya wakilishi kwa serikali ya ugatuzi hawana ile nguvu ya kufanya ile kazi, inapaswa bunge la seneti kutunga sheria kielelezo ama kupeana mfano ni nini haswa inapaswa kufanywa, ndio zile bunge, maana seneti ndio yenye nguvu za kulinda ugatuzi. Na sasa wasipofanya jukumu lao na wawe kazi yao ni kupiga kelele ama kushindana na bunge la kitaifa, sasa wamezembea pale. Sasa ninazungumza hivyo kwa sababu kuna vile tunasema kutumia mfano wa vile nchi zingine zimefanya. Ukiangalia katika mabunge, katika serikali, nchi zilizo na serikali za ugatuzi, ile bunge kuu ama ile inaitwa bunge kuu katika nchi zingine,
katika Nigeria na katika pia Amerikani, na vile vile tuko katika Ethiopia wako na serikali za ugatuzi. Wanatumia ile mfumo wa federal government. Sasa lazima uelewe kwamba lile bunge kubwa ama bunge kama bunge la Senate Kenya ndio lenye jukumu la kutoa mwelekezo na sheria mfano. Na hapo kuna uzembe. Hapo kuna watu wamesema. Vile vile bwana kama wamegusia mambo ya kujua serikali inapofanya makadirio ya mapato na hesabu. Kwa hiyo ndio bajeti. Watu wanajua katika kama bajeti. Serikali za county pia huwa zinafanya makadirio yao ya mapato na matumizi. Sasa lazima ujiulize, wale wabunge waliochaguliwa katika bunge za ugatuzi wako na uwezo ama na umaarufu na ujuzi wa kuangazia yale mambo ya mapato ya makadirio ya mapato na matumizi? Na hapo ndio bwana kama wamegusia kwamba ingepaswa wapewe muda waelewe, sababu sisi hii serikali hii mambo ya kuangazia matumizi na mapato si kazi rahisi, kwa sababu lazima uangalie ulipata nini mwaka huu, kesho yake utapata nini, uko na watu wameongezeka katika kaunti yako. Muhasibu mkuu wa serikali anapozungumza uvujaji, anazungumza uvujaji wa pesa zinazotolewa na serikali kuu, hajaeleza ama hajagusia mambo ya matumizi ya pesa zilizopatikana kama vile bwana Kamau amesema kutoka kwa kaunti zenyewe. Na hapo ndio shida iko, sababu ukiangalia katika mabunge ya wawakilishi yameanza kwa muda wa miaka miwili, lazima wapate utaratibu, yani ile yamegusia mambo ya system. Waelewe na pia wapate watu wana ujuzi wa kuelezea mambo ya uhasibu ufanywa namna hii. Ndio sasa wakiendelea miaka ingine ikikuja, utapata kwamba ile hoja zitakuwa katika zile bunge zitakuwa hoja kalikali. Sababu wale sasa watakuwa wako na wale tunaita experts ama wajuzi. Wanawaeleza. Sababu bunge la kitaifa liko na wale watu. Lakini hawa wameanza, na ndio nimesema tuwafungie macho mwaka mmoja. Mwaka mmoja peke yake. Lakini mwaka wa nne na mwaka haitafika miaka mitano. Sasa watu waangazie kabisa, sababu hawatasema sasa wazebe, sababu sasa wamekuwa na ujuzi. Pia wamepata na wale watu wataalamu katika zile wa kuwezesha kufanya kazi jinsi inavyotakiwa. Kabisa. Kumekuwa na mzozo kati ya wa MCA na governor katika kaunti mbalimbali. Je, ni wazi kwamba ma MCA wanasurutisha governor kuweka sahihi, kwa sababu asipoweka sahihi katika miswada fulani wanaweza kumtoa? Kabla tuzungumze, tuwacha tuende kwenye mapumziko, tukirudi tunaanzia hapo. Kweli. Asante. Naam, mtazamaji unatazama Hoja Kuu ndani ya runinga ya Three Stones TV, tukiwa na bwana mheshimiwa Kamau Adhuo ambaye anajulikana kwa jina la kimajazi kama Fio Fio. Sijui inamaanisha nini, atakuja kutueleza baadaye. Tukiwa pamoja na Captain Wanderi tukizungumzia masuala ya ugatuzi. Kumbuka unaweza kushiriki madai kwa kutuma ujumbe mfupi katika namba iliyo katika runinga yako ya 22330. Tunapunga hewa, tunarejea muda usiokuwa mrefu. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena, kipindi ni Hoja Kuu ndani ya runinga ya Three Stones TV. Mada ikiwa ni swala la ugatuzi. Tukiwa na Captain Wanderi pamoja na Kama Udhuo. Jina la kimajazi anajulikana kama Fio. Ni Fio. Fio ni maanisha nini? Hii ni kusema ya kwamba mambo yote ni sawa. Mambo ni sawa. Ama ni kusema ni kabisa. Kabisa. Asante kabisa. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya MCA. Je, kwa nini wanawasurutisha wale magavana kuweka saini katika miswada mbalimbali, na wasipofanya hivyo wanaweza kuangoa? Ya kwanza niseme ya kwamba kazi moja ya wawakilishi bunge ni kushurutisha magavana. Kwa hivyo wakati ambapo wawakilishi wa bunge wanafanya hivyo, wako katika katiba ama vile bwana Wanderi anaweza sema within the constitution. Niseme ya kwamba bwana Makori
tunapotunga sheria, kuna sheria mingi kwanza huwa zinatoka kutoka kwa gavana. Kuna zile sheria ambazo zinatoka kutoka kwa gavana, na kuna zingine ambazo mwakilishi bunge yote anaweza leta kwa bunge. Na wakati gavana analeta katika bunge ili tujadili na tusemezane na wakilishi wengine wa bunge, tukipitisha hoja ama mswada ambao haufurahishi gavana, anaweza rudisha huo mswada katika bunge na andike memorandum ya kwamba lazima mtengeneze hapa, hapa muache na mzidishe kuweka hii. Kwa hivyo inaposemekana ya kwamba tunawasurutisha waweke sahihi miswada mingine, hiyo naweza sema ya kwamba ni porojo. Kwa sababu tukiweka miswada ambayo ilingani na katiba, kuna tume kama ya CIC ambayo inaweza sema huu mswada haujafikiana, na kwa hivyo ni unconstitutional. Kwa hivyo niseme hii ni porojo ya kisiasa, magavana wanashikana ili kuweza kudunisha kazi ya county assembly ama bunge za mitaa. Niseme ya kwamba kazi yetu moja ni kuangalia ambavyo governor anafanya kazi yake. Jinsi wanaweza kufanya kazi. Na pia marumbano lazima iwe, kwa sababu mimi niko pale kama mwakilishi wa bunge kutoka Karura, kuona ya kwamba governor amefanya kazi yake vilivyo. Na pia unajua pia ni mwanasiasa, angependa kutoa maneno ingine ambayo ni propaganda, ambayo ni porojo, kudunisha ile kazi ambayo mabunge yanafanya. Kwa hivyo unajaribu kusema ni kwamba kuna uhusiano pale kidogo, uhusiano ambao si mzuri kati ya MCA na governor. Hii inalingana, kwa sababu hata hiyo uhusiano ifai atakuwa kuwa mzuri mzuri ama uhusiano mbaya. Uh-huh. Ile ambayo inafaa kuwa ni kwamba uhusiano ati ya kwamba kazi inafanyika. Hiyo ni kusema ya kwamba kwa mfano kuna kazi ambayo inafanywa katika wodi ya Karura, na hiyo kazi inafaa kutekelezwa na governor na wafanyikazi wa county. Mimi kama mwakilishi wa wodi ya Karura, kazi yangu ni kuona ya kwamba kazi imefanywa vilivyo. Akiwa barabara ilikuwa ipite hapa na ni huu wakati hiyo kazi imefanyika. Kwa hivyo tunaporumbana na governor na wafanyikazi wake, ni ya kwamba hawajatekeleza kazi zao. Kwa sababu kazi yangu moja ni ku make sure hiyo kazi imefanyika, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa jinsi yanavyopangiliwa. Kwa hivyo na pia gavana akifikiria kwamba ama onelea kwamba sheria ambayo imetungwa na bunge ya county haifai, anaweza enda kwa koti ili kuuliza interpretation kutoka kwa koti. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye amemfungia, lakini ni lazima pia ukumbuke kama nimevyosema, pia hawa magavana wengine wamezembea kwa kazi na ni wanasiasa. Kwa hivyo wangependa kujifunika na kusema ya kwamba hawa watu kuna mambo ambayo wanafanya ambayo haifai. Kwa hivyo ni lazima waweze kuwajibika kwa kila jambo ambalo wanaweza kufanya. Waajibike na wafai kuja kwa mwananchi. Mwananchi amekupatia wewe jukumu. Akiwa kuna yale ambayo yanatekelezwa na wawakilishi wa bunge ambayo haifai, kuna koti, unaweza kuimbia kwa koti, usimamishe ama ulize ama useme hii haifanyiki na inafaa kufanyika hivi. Kweli bwana wakili, kwa sababu wamezungumza kuhusiana na koti, je, kuna mswada ama sheria ambayo inaweza kuzuia mambo kama haya kutokea? Kwa sababu ni kama inakuwa kama mzozano, sisi tunapoketi kama wananchi kule nyumbani, tunaona wakati unakuta governor anavutana na MCA na senator, tunaona kwamba kuna mzozo pale. Je, kuna sheria ambayo inaweza kuwekwa ili kukimu haya, kuhakikisha kwamba mambo hayakwendi jinsi yalivyo? Mwanamakori, bunge la kitaifa kabla ya tuanze serikali za ugatuzi ilipitisha sheria inayopea nguvu ama inayoelezea ni nguvu zipi mabunge ya sehemu za ugatuzi yaliyonayo, na hiyo ndio sheria ambayo wabunge hawa kutumia. Na hiyo ndio sheria unasikia magavana wengi wanasema hiyo sheria inawapa wakilishi nguvu nyingi sana hivi kwamba wanaweza mngoa gavana kutoka mamlaka. Na vile alivyoelezea ni kwamba sheria nyingi zinazotungwa katika sehemu za ugatuzi zinatokana na serikali ya upande wa gavana, yani executive, ama tunaita serikali kuu ama serikali tekelezi. Hii ni serikali ya kutunga sheria, kuna serikali tekelezi. Lakini kuna sheria zingine ambazo magavana, tuseme kama gavana wa Kiambu aliposema mambo ya kuongeza kodi,
Alafu pale wananchi wakaenda kotini na pia wakilishi wengine wa bunge katika kaunti ile wakakataa na wakaipinga na wakapeleka katika mahakama kuu kwa kutafsiriwa. Bwana Kamau amesema kwa ukweli kama gavana ametofautiana na hawa, aidha arudishe huu mswada katika lile bunge na kielelezo chake. Nimekubali na haya, nimekataa na haya. Umeona rais akifanya hivyo na bunge la kitaifa. Magavana wengi hawajafanya vile. Mara nyingi wao huanza marubano. Na kwanza sasa kuna mashindano pia ya kisiasa pale. Wanaanza kusema wawakilishi wanavuja pesa. Na pia vile vile wanasema wananishurutisha. Sababu magavana wengi ukiangalia, sitatumia jina kuzebea, nitatumia jina kutokuwa tayari. Wengine wengi hawakuwa tayari. Unajua wengi walikuwa wanasiasa. Okay, ni wanasiasa waliingia tu kwa sababu. Waliingia pale. Sasa kazi ya kuwa gavana ama kuwa katika mkuu wa serikali tekelezi katika sehemu za county, kuna majukumu kubwa kubwa. Umeona juzi inakuwaje gavana wa sehemu wa county ya Bugoma anasema atauliza waziri wake wa mambo ya ukulima na uvugaji mambo ya zile wheelbarrow zilizonunuliwa kwa bei ghali na zikaleta tezi kubwa. Huo wenyewe ni kukuelezea kwamba ni kama governor anasema sijui majukumu yangu, sina habari yoyote. Watu niliowapea kazi katika serikali yangu wanavyofanya. Na sasa hizo hayo mambo lazima yafanyike, lakini vile vile lazima tujue hivi katika siasa na sehemu zote za utawala ambapo kunaingia siasa kuna kuanga na mashindano. Tumeona katika mashindano yaliyoleta utata mpaka karibu serikali ya Makueni ivujwe. Kuna utata na mashindano kati ya spika wa bunge, kati ya spika wa bunge na gavana, na gavana. Na wawakilishi wa bunge wamemunga mkono. Ujue gavana ama spika ndiye msimamizi wa serikali ya inayotunga sheria katika kaunti na pia katika serikali ya kitaifa. Tuseme katika siasa kuna yale mashindano yanayoingia katika serikali, huwa ni katika serikali kuna unasema unaita Idris Stones TV. Ukiangalia katika serikali kuna serikali inaitwa serikali tekelezi executive, kuna serikali inayounda sheria ama bunge. Na pia kuna vile vile kuna serikali tafsiri ama inayotafsiri sheria na ndio mambo ya mahakama. Sasa ukiangalia katika sehemu za county, magavana wengi vile nilivyoelezea ni kwamba ni kama sitasema ni uzembe, nitasema hawakuwa na ujuzi. Hawakujua hii kazi ya kuwa mkuu wa serikali tekelezi katika sehemu za ugatuzi maana yake ni nini. Na nikana kwamba hawakushika hii ni kazi ya kuleta utawala na usimamizi pamoja. Utawala na usimamizi tunasema political leadership and management. Sasa wengine ni kama hawakushika lile jukumu kabisa. Hivi kwamba nimeguzia ama tuguzie lile jambo lilipotokea katika sehemu ya Bungoma ambapo gavana anaenda kwa umma kuelezea yeye hajui na ataulizia ilikuwaje ndio mkuu wa hali ndio yeye anafaa kuwajibika zaidi. Yeye inaonekana ni kama anasema yeye hajui watu aliyowapea kazi vile wanavyotenda kazi. Na yeye anapaswa kuwajibika. Na kama lile bunge la Bungoma sasa ningekuwa limemuita gavana aelezee ama watu wake waelezee ilikuwaje. Na sasa hiyo ndio jukumu la bunge katika bunge la county. Lakini magavana wengi wanatumia ile marubano yao kati yao na wawakilishi ili kuonyesha kwamba kazi inafanyika ilhali ni kama kuna ule udhaifu katika kazi. Kuna ama kutojua ama kutokuwa na ujuzi ama kutokuwa tayari kutekeleza yale majukumu ambayo wamepewa wengi. Na tuseme kuna kitu kimefanyika hapa. Magavana wengi walikuwa ni watu wanaoishi Nairobi, walikuwa aidha ni wanasiasa ama wabunge, wamezoea kuishi Nairobi. Na ni jambo la kuhusunisha kwamba magavana wengi unapopata wanaulizwa maswali huwa wanawajibu wakiwa Nairobi. Sasa unajiuliza, wewe ulitafuta kazi ya kuwa gavana wa Isiolo, Marsabit ama gavana wa Bungoma. Sasa Nairobi una shida ukifanya nini? Unapotafutwa kuwajibika unapatikana huko Nairobi au kwenye kaunti yako.
Na sasa hiyo sasa inakuwa ni shida kwa ule useme mfumo wa ugatuzi. Maana ili ingekuwa afadhali magavana wakae pale pale kwenye kaunti zao. Kaunti zao. Kama hakuna kazi maalum unayofanya Nairobi, hakuna hata haja kufungua ofisi Nairobi. Wewe ukae pale sababu sasa wewe ndio mwakilishi mkuu wa serikali inayopeana huduma. Na usipokuwa pale, sasa mambo kama yaliyotokea Bugoma itafanyika. Hayawezi yakafanyika. Turudi kwako bwana Kamau. Swala la mishahara. Wage bill yetu ilikuja kama bilioni 550. Ma MCA kwa sababu wewe ni mheshimiwa, wanataka wapewe mshahara kama wa bilioni 18, kwa mshahara kama wa shilingi kama 1030 hivi, ambao utakuja kuleta ile kuje bilioni 18. Unahisi kwamba hiyo inawezekana? Kwa sababu pia kumbuke kuwa walimu wanagoma, madaktari wanafuata, kila mtu anataka kugoma na kuhakikisha kwamba anasikika. Je, unahisi kwamba hili jambo linawezekana? Ya kwanza niseme ya kwamba serikali za mitaa ndipo unapopata wawakilishi wa bunge katika maeneo tofauti ya nchi. Nitaguzia niseme ya kwamba wage bill ya taifa ya Kenya haijapanda sababu tunawakilishi wa bunge. Ni vizuri tusemezane kwa ukweli, tuseme ya kwamba Bwana Wanderi, kuna pia tume ambazo zimebuniwa kutoka CIC, kwa SRC, TSC, ya kwamba ambazo ziko na majukumu. Katiba tulipopitisha hii katiba, kuna yale mambo lazima tutekeleze, na ndiposa tuna serikali za mitaa na kuna wawakilishi bunge na kuna tume ambazo ziko mingi. Na kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba mawakili ndio walitengeneza waliweka hizi tume zikawa mingi, sababu Bwana Andere pia ni wakili, atatueleza hayo. Kuna wale walikuwa wanasema katika mitaa ya kwamba ni kana kwamba mawakili walikuwa wanajitafutia kazi, na ndiposa umepata tuko na tume mingi sana ambazo zinahitaji mawakili. Niseme ya kwamba mambo ya wage bill lazima tusemezane kama taifa, isiwe ni mambo ya kusema wale ndio ambao wamefanya wage bill ya taifa iende juu. Kuna ile mambo ambayo tunafaa kusemezana kama taifa, tuseme ya kwamba kuna mambo ambayo hatuhitaji, kuna ofisi ambazo zinafaa zipunguzwe, ili kama taifa tuwe na pesa na mambo ya utumizi ya pesa katika taifa isiwe iko juu sana. Niseme ya kwamba wawakilishi wa bunge walipochaguliwa, kuna wale kati yetu walikuwa na hisia ya kwamba ule mshahara ambao uko ni mdogo sana ukilinganisha na yale majukumu ambayo mwakilishi wa bunge anafaa kuwa anatekeleza. Na historia imepita na tulisemezana na tume ya SLC na saa hizi tunatekeleza kazi. Lakini ni vizuri nitaje niseme ya kwamba lazima kama taifa tusemezane, watu waketi chini, waketi chini tuseme kuna mambo zingine, kuna ofisi zingine ambazo tunafaa kupunguza, kwa sababu mambo ya wage bill hailetwi na ile tuwezi sema inaletwa na wale na si wale. Lazima tusemezane kama taifa. Bwana wakili, unasema nini kuhusiana ile swala la wage bill? Kwanza wacha ni mjibu bwana Kamau, amesema kwamba mawakili ndio waliotunga hii sheria ya katiba na kujiwekea kazi nyingi katika ile katiba. Ukiangalia katika zile tume za serikali, sio nyingi zilizo na mawakili. Kuna ile tume inayohusia mambo ya mahakama ilikuwepo hata zamani. Tume ya walimu ilikuwepo pale. Lakini sasa kuna tume zingine mpya. Kuna zitume za haki, kuna zitume ya utekelezaji wa katiba, kuna tume za mambo ya jinsia, kuna tume inayoangalia mipangilio ya mishahara ya wafanyikazi wa umma. Sasa hizi tume zote ziko na mawakili, lakini sio mawakili wamejaa pale. Na kuna swali ama swala lazima, amesema lazima tujiulize. Tulikuwa na mfumo ambao ulikuwa unapea rais ama ofisi ya rais nguvu nyingi. Tukapunguza zile nguvu,
tukazipea katika tume. Unaona? Ile kazi ya mambo ya mashamba ilikuwa inafanywa na rais na commissioner wa ardhi. Mm-hmm. Sasa inafanywa na tume. Na tume wale watu wanalipwa pesa nyingi. Na lazima tusemesane ukweli hapa kwamba kuna makosa yaliyofanyika pale. Maana hizi tume huwa na watu wengi sana. Kuna tume ziko na makamishna 9. Na yule kamishna moja ukiunganisha ama ukiunganisha makamishna wote, ule mshahara wanaopata Bwana Makori, utastajabu ya kwamba mshahara wa makamishna wale wa tume zote unalingana ama ukaribu uambatane na mshahara wa bunge. Wa bunge zote za Seneti na taifa. Sababu wale makamishna ni wengi. Kuna tume ya uchaguzi, tume ya mashamba, tume ya mambo haya, tume ya mambo yale. Sasa lazima tujiulize hawa makamishna tunawahitaji. Kuna tume inayosimamia mambo ya utendaji kazi wa polisi. Sasa lazima ujiulize hizi tume zote ziko na maana ama zinapaswa kuwa na makamishna 9, na wale makamishna wanapaswa kulipwa mshahara wa mwezi ama wanapaswa kulipwa mapato kulingana na vikao, yani sitting allowance. Na sasa umeona katika bunge limeamua ya kwamba wale makamishna watakaosimamia lile jopo la kupambana na ufisadi haitakuwa ni tume tekelezi, itakuwa ni tume ya kulipwa kulingana na mapato, kulingana na makao na vikao. Yani sio tume ya kukaa kila siku na kulipwa, si makamishna wa kulipwa mshahara. Na ingepaswa tume zote zikuwe namna hiyo. Na hilo ni bunge ambalo ni jambo ambalo bunge la kitaifa na pia wananchi wetu wajiulize. Maana tukiangazia katika mambo ya mishahara ni kweli wabunge wa kitaifa walipoitisha mshahara mnono wakalipwa, sasa ikakuwa ukilinganisha wale na wafanyikazi wa umma ikakuwa tofauti ni kubwa sana. Sasa ikaleta sasa ule moto, sasa kila mtu akaazimia kulipwa mshahara mnono. Pia wale makamishna watume pia wameangalia mshahara wao vile vile. Sasa ikakuwa ukiangalia katika serikali ya Kenya, ukiangalia wale viongozi walio katika serikali kuu, wabunge, makamishna watume, mishahara wanayopata ni mishahara mikubwa hivi kwamba inadunisha kupata pesa kuelekea katika mambo ya maendeleo. Sasa hilo jambo si bila Bwana Kamau wamesema, si jambo utaguzia useme ni walimu ama si madaktari, sio mawakili, sio mawakili. Sababu sasa ni kama na niseme ni pia nimwambie kuna jambo moja. Wale watu waliozungumzia mambo ya hii katiba sana si mawakili, ni wanaharakati, activist. Wanaharakati. Tunawaita kwa kimombo activist. Na wengi sasa ndio walikuwa wanasukuma. Tutoe nguvu kutoka kwa ofisi moja tuweke katika tume. Tusabaze hizo nguvu. Lakini tumeona ya kwamba sasa ile kusambaza haijaleta faida. Sasa imeanza ni kama inathuru uchumi wa taifa. Tuachane na hayo kidogo. Tuzungumzie swala la county. Hizi county. Kuna masuala kwa mfano kama hapa Nairobi kulikuwa na zile tunasema majumba ya burudani, social halls na vitu kama hivyo. Je, unahisi kwamba kuna zimechukua mkondo ambao ni wa sawa sawa ama namna gani? Mwana Makori, ukiangalia katika sehemu inayoelezea umugao wa nguvu kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi, kipengele cha kinachogawa nguvu kimepea serikali za ugatuzi majukumu ya kuangalia sehemu za vileo, burudani, sinema, michezo ya kuigiza na michezo pia hii mingine. Sasa pale ile huduma ilipaswa kusabazwa katika, sasa sababu ni huduma tunye tunaita social service ama huduma inayohusu mwananchi moja kwa moja. Kweli kabisa. Na zamani kulikuwa na kumbi za jamii, kulikuwa na sinema zinazopeanwa bure na serikali za mitaa, zile zikuwa tunaita munisipa ama serikali za miji. Sasa serikali za county zimepewa hili jukumu na katiba.
Lakini ukiangalia, isipokuwa gavana wa Machakos, Gavana Mutua, ambaye ametengeneza People's Park, ama ile sehemu za wanakwenda kupumzika na sehemu za kupumzika na burudani ya wananchi, sijasikia kaunti nyingine yoyote. Na hilo ni recreational park ama sehemu ya burudani ya wananchi, ni kitu katiba imeelezea kaunti ziude. Na ni, na tujiulize ni kwa nini kaunti labda wameshindwa na hili jambo. Ukiangalia pia katika tunaita transitional provisions ama vipengele vya mpito katika katiba, kaunti, serikali za kaunti zilikuwa zikuwe na muda wa miaka mitatu kwanza kuangalia sheria zao na kutunga na kujitayarisha ili kupokea majukumu mengine kutoka kwa serikali kuu. Lakini umeona katika lile jopo la magavana, wamesema hawataki kugoja, wanataka kufanya hayo majukumu moja kwa moja hapo kwa hapo. Na wakashurutisha serikali kuu, wakaanza kusema kwamba serikali kuu inadunisha ugatuzi. Sasa ikabidi serikali ikasema haya basi, hata kama hamko tayari, rais akasema tutawapatia hayo majukumu yote. Sasa walichukua majukumu lakini hawakuwa tayari. Lakini inaonekana kwamba magavana walikuwa sana wanaangalia mambo ya pesa kutoka serikali kuu, lakini si huduma kwa wananchi. Kazi yao ilikuwa ni matumbo yao kwanza, matumbo na pesa, mambo mengine baadaye. Na sasa hii imedunisha. Ukiangalia, tumegusia juzi mambo ya pombe. Kwa nini watu wanalewa kupidukia na kutumia madawa ya kulevya? Kwa sababu hayo maneno tumesema, viwanja vya michezo, ukumbi za jamii za kuigiza, sinema za wananchi, sehemu za vileo na burudani, hakuna. Sababu sasa ukiangalia katika mwisho wa juma, utapata watoto, mama, mzee wanaingia katika sehemu za pombe. Hapo ndio unapata kuna burudani ya watoto. Na hiyo jambo iko hatari sana kwa nchi. Labda bwana kama watatuelezea vile wanapanga. Sababu wasipo angalia yale, sasa tutaendelea kuwa na hiyo hatari ya watu kulewa. Inazidi kuendelea kila kucha na kucha, itakuwa ni kulewa na kutumia madawa. Bwana Fio wa Fio, hebu tueleze wewe una mpango gani hasa katika wadi yako? Kwa kweli kama vile ambavyo bwana Wanderi amesema, ni kwamba majukumu ambayo ametaja yanafaa kutekelezwa na serikali za mitaa. Na tukiangalia katika historia na pia katika Nairobi, na bwana Wanderi pia amesema ya kwamba zile siku ambazo walikuwa wanatembea Nairobi, hizo siku ambazo zimepita, hayo sehemu za kupatana zilikuwa, sehemu za kuchezea mpira zilikuwa, lakini wakati huu haziko. Ni vizuri tujiulize hizi sehemu zilienda wapi, ama pahali ambapo watu walikuwa wanapatana saa hizi na uwezi pata pahali kama hapo, hapo pahali ilienda wapi? Ni kwamba utakuta ya kwamba hizo sehemu bado ziko, lakini zilinyakuliwa. Aha. Unapata ya kwamba pahali ambapo vijana walikuwa nafaa, walikuwa wanacheza michezo ya kuigiza, social hall, sahizi kuna bwenyenye ambaye alikuja na akaweza kunyakua sehemu kama hiyo. Niseme ya kwamba serikali za ugatuzi ama serikali za mitaa, kazi yetu ni kubwa, kwa sababu pia kumake sure zile sehemu zimerudi ni kazi kubwa. Na kama vile ambavyo amesema, kwa mfano katika Nairobi, na lazima tuseme asanti kwa marehemu Wangari Maathai, isipokuwa tu sehemu kama ya Uhuru Park, hakuna pahali pengine ambapo unaweza sema ya kwamba wananchi wanaweza enda kupumzika wakitoka kazi ama wakati ambapo kuna holiday. Niseme ya kwamba serikali za mitaa ambapo mimi na hudumu, tunafaa hata akiwa hatujafanya, tunafaa pia kuweka ama kuchukulia hatua mambo kama haya, kwa sababu lazima watu wetu ama wananchi ambao wametuchagua wawe na pahali ambapo wanaweza enda kupumzika. Niseme ya kwamba itakuwa kazi ngumu sana kurudisha mahali kwingi ambapo kulichukuliwa. Na nipeane mfano mzuri na kama City Park. Hapa City Park, hapa Karua, ambapo mimi pahali ambapo nawakilisha. Niseme ya kwamba pia hiyo shamba ilikuwa na ekari 90.
Lakini kwa wakati huu tuna ekari 80, ni kwamba mingi zimeweza kufanya nini, zimeweza kunyakuliwa. Lakini sema ya kwamba serikali kuu ya serikali tekelezi na serikali ambayo inabuni sheria kama ambavyo bwana Wanderi amesema, kuna mipango ambayo tumeweka ku make sure ya kwamba ukitoka akiwa huendi Uhuru Park unaweza kuja City Park kupumzika. Lakini hii ni mambo ambayo inafaa kuwa kote katika kaunti ya Nairobi na kaunti zingine zote. Sijui ama ya kwamba kaunti zingine kuna mambo kama hayo, lakini kama vile mwenzangu amesema, tunafaa kushukuru gavana wa Machakos sababu yeye amewafikiria sana wananchi. Lakini pia kwa wale ambao wamenyakua hizo sehemu, tungewauliza kwa upole na kwa unyenyekevu ya kwamba warudishe sehemu hizo kwa sababu ya watoto ambao wako na watoto ambao watakuja katika siku za usoni. Asante sana, ni muda umeweza kutupa kisogo. Tungetamani sana kuendelea na mjadala huu zaidi, lakini muda umeweza kutupa kisogo. Pengine nitampa kila mmoja sekunde 30 aweze kuzungumza na mtazamaji pale nyumbani. Na nianze na wewe bwana mheshimiwa, kamera ndio ile kule. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa wakati huu na pia kuwasalimu wakazi wa Karura Muthaiga ambao wamenipatia jukumu ya kuwakilisha katika Nairobi, na niwaeleze ya kwamba kazi tunaendelea kuifanya katika kaunti kuu ya Nairobi, na pia wakazi wa kaunti kuu ya Nairobi ni wahimize ya kwamba tuendelee kutia maanani katika kazi zetu, na serikali ambayo ipo katika Nairobi inaendelea kuwahudumia, na pia kwa Kenya kwa jumla tuendelee kusupport devolution sababu sababu hapo ndio tutapata solution katika mashinani. Asante sana. Asante sana bwana Makori. Kitu ningetaka kusema ni kwamba serikali mfumo wa ugatuzi umeanza miaka miwili iliyopita. Tumepata kuna sehemu zingine tunaona kuna faida. Na pia vile vile hizi serikali ziko na majukumu. Kama vile nilivyosema tukianzia, wale magavana waliopewa jukumu wakati huu na pia wabunge wa wakilishi katika serikali za ugatuzi, ni wakati wao ama ni jukumu lao kuweka msingi mzuri. Ndio watu wasipoteze imani na serikali za ugatuzi na huu mfumo wa serikali. Maana ni mfumo mzuri. Ukiangalia katika mataifa yaliyoendelea katika dunia hii, ukiangalia kama taifa la Ujerumani, taifa la Marekani, hiyo huo mfumo wa serikali ndio hutumika. Na mfumo huo unapea watu huduma karibu na kwao. Na vile vile katiba ya Kenya imepea wananchi jukumu la kuhusika katika kutunga sheria na kuangalia mambo vile inavyotendeka katika serikali za ugatuzi. Ningewasihi wananchi wa Kenya, serikali za ugatuzi zinapowaita mikutano ya kujadilia mambo ya makadirio ya mapato na matumizi, mambo ya kutunga sheria, wasilale, waamke waende pale na waulize maswali. Waulize wawakilishi wao maswali, waulize mawaziri ama maofisa wakuu wa serikali za ugatuzi maswali, na pia wawapee mahitaji yao, ili kwamba tusipoteze huu mfumo wa serikali ambao tumeunga mkono kwa katiba. Na tusianze kusema ni mbaya na vile na sisi wenyewe tumekataa kuhusika katika kuendeleza. Naam, asante sana bwana Kamau na bwana Captain. Natumai kwa wakati mwingine utakapowahitaji, tafadhali muweze kutembelea studio zetu. Bila shaka tutakurudi. Asante sana. Asante mtazamaji, umekuwa kutazama kipindi cha Hoja Kuu ndani ya runinga ya Three Stones TV, tukiwa na bwana Kamau ambaye ni MCA katika maeneo ya Karura na bwana wakili ambaye ni Captain Collins Wanderi. Kumbuka unaweza kushiriki mada hii kupitia kwa nambari iliyo katika runinga yako ya 22330. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, tunakutakia jioni njema.